Madam, gari ko bitonde. Come on, you don't mind. Najeo kiti wagania vice president, deputy vice president. Okay, let's record it.
kufika kwenye. Twende tuondoke, tuondoke wasiletee Onyx. Wanataka kuingia hapo ndani waone ni watu wangapi wako kwa hiyo house. Social distance. So yani hawa wanakula kila kitu. Hawaogopi. Wamewachilia? Wanataka kukula kwa sababu hiyo. Na ni hapa Langata tunaenda 20 mbali. Ni access. Ni kama hiyo access. Lakini si kuna kama ni social distance. Tunajua hata hii yetu sasa hivi mtu mmoja angekuwa ametoka kusema social distance. Na tunaenda mazishi. Imagine they don't care. Ah, ni wewe shauri yako. Kwanza kutoka ama ile gari yake iko hapo. Unaiona? Naiona. Ah, ndio hapa nyuma.
Sasa. Bluetooth. Tu as une speaker, c'est quoi, Pavi? Une speaker. Eh, quoi, gare. Kabla jalo kabisa.
Déjà pas de gagne. Okay, sir.
Ça. Allô. Oui, vous avez mouru. Jossa, où vas-tu y aller? Ça va bien aller. Hein? Ça va bien aller. Ça, tu peux gazer quand on a pris ce bus. Na faito bole hapa huyo buda sasa ni hata usishike microphone nyingine zaidi ya hiyo maji ndio hiyo kimeta hapa kimeta hapa alo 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 madama diete mono tafadhali nehi dare ya kuhora bisa budia ukai ya moro bisa o madama tugateri ni madiru Bisaida to tu ta fodaio. Ni peyo. Ka agia tena yanya. Budia. Kidogo tu. Kidogo ile naweza toa spray. Siana si atata. Naweza spray hapo kwa kwani. Okay. Siana si atata. Tigo. Na nyabura okay sawa okay atupanya hivi hebu ongea na huyu akuelezee ana login na ingi hebu ongea naye hello salama kabisa Siana sia siore umoke ha. To so so. To so so. Alafu type tu hiyo jina. Hiyo hapa yangu hiyo. Kina Isa, Isa. Na wengine. Nitakupatia link yake kama umetumia CSS protein. It's just my page. So ingia kwa my page na kwa password. Eh wengine are mamu tata tata. Anti. Yes, sorry. Anikomenda YouTube alafu na log kama hello. Sososo olinga YouTube eh haya kama mweta tata okay haya gen nere mamu tata tata anti alafu josa eh Yeah, it's plenty.
Songezeni nyuma tafadhali ama ndio picha ipigwe. Haya. Watoto wake ni wajukuu. Aende kwa dini yako hiyo sasa. Anaiona eh. Kwa page. Hivi shomo kwa bando kuonyesha kwa rais ama kama wanao kuonyesha kwa rais. Na niko na simu niko na bando kuonyesha kwa haraka haraka. Kwa bando. Sisi hapa Facebook. Sasa au na anti are mama utara anti anti ayo anamuita anti nai in laws wakae stand by baba isa baba nene wakae stand by nyanti sasa baya takama Inlo sasa hiyo ndio itakuwa ya mwisho hiyo baba nene baba isa na wengine na hii family hiyo ndio itakuwa ya mwisho tafadhali worship is aya santini ya santini nani na napatia fursa hii wachungaji wa waendelea jamani Haya Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunataka kuchukua nafasi hii kushukuru Mungu kwa sababu ya mambo makubwa ambayo Bwana ametutenda. Na kwa hivyo kwa sababu masaa yetu tuko nyuma kabisa kulingana na program yetu, na nitawauliza tafadhali tusimame zizi zote na miguu yetu tukaweze kufungua ibada yetu ya siku ya leo na wimbo ambao katika ratiba zetu pale mwisho wimbo unaosema cha kutumaini sina. Tuimbe pamoja katika jina la Yesu. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu huziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, damu yake na sadaka, nategemea daima, yote chini yake hisha, Mwokozi atanitosha, kwake Yesu nasimama, ndiye salama, ndiye mwamba ni salama, mwamba ni salama, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama,
Diye mwa bani salama. Diye mwa bani salama. Maniki istwa hukumuni. Lohoni nindam amani. Niki vikwa kiyake. Ina hobumbe lezake. Kwa yesu nasimama. Diye mwambani salama. Diye mwambani salama. Diye mwambani salama. Tukaweze kuketi diyo ngoze katika hali ya maombi. Natuombe. Kukiega nito kapa. Kwa higa mwako ini mankude kwa kwa mwaza ni. Tukiwe mwenene na iwa. Nuhu hega nido. Kwa nido wa kuheo kia mwaza. Zera Jehovah. Take it for granted, O Lord. Grace, receive our thanksgiving, O Lord Father. We magnify your name. We lift up your name, O Lord Jehovah. Thank you, dear Father. The price that you paid on the cross for us in us, O dear Father Jehovah. We come before thee, O dear Father, saying that we are, O Lord. Forgive us our sins, O God. Help us to forgive those who sin against us, O Lord. Help us to forget, O dear Father Jesus. O Lord God, we glorify your name for this day, O dear Father. We thank you for the life of the late Janice and Jiko Wanyeki, O dear Father. We thank you, we say thank you, dear Father, for the many days that you gave us. To be with her on this earth, O dear Father Jehovah. Metroga kenoro wedo abiete tsuga tsuga ni na ibeto ria diva kega ipa kamwa dani to geta ruge doro te ge je ho kamwa nya na gutara ma siko ma ipo ho maria to heta ru kara deno tsura ro mo mo ko mo mo ke ko kara ke ga je ho kamwa ni no mo ho ru ko ne si ana ti ho je ho kamwa dani ko ya o ma he dayo o ma he ke de ga ga ipa kamwa ya ko ru ke ra Give them strength to move, O Father Jesus. We thank you for this day we put it into your able hands. To kia jigo gonare rereo move, kwa kuhaya presence ya ku Jehovah Mwadhani, tuarana na itue. Tuarana na itue, to kia jirelia na tokele, kere ya roga edero wako hukia, the late journeys of your Father Jehovah. We thank you, we pray. In the mighty name of the Son, we pray. Our Father who art in heaven, hallowed be thy kingdom. Thy kingdom on earth as it is in heaven. This day our daily bread. Give us our sins. Thank you, Lilian. The reason you're about to the words of recollection to some men. Togolo Ma, the word of recollection, my gift for you. Togolo Ma, how Peter of Christo near you, Ketio, Akaima, Korea, Akuo. I get to Eka, Motoria, Bere, Wa Ado Area, Makomete. Amukuana Ati. Mwodo watumire woke ikuo. Kwa ugo ninge, mwodo watumire kuriuka kwa ado alia aku woke kona kuo. Niko koro ota ulea, ado othe makuwaga. Niodo wa Adam, nota guo othe magashokio mwoyo, niodo wa Kristo. Alio aide mitu, ulea guga, ne atele ate nyama na dakame ikigihota kuguoya kugaya udhamaki wa gai kana wa kufudha wote kugaya ulea utale wa kufudha atelele nego muera odo otoire idoine atele
tuti rakoma iduode no ne kugaruruo tukagaruruo iduode urea tuhana o kahinda kanini o takarea rido defusagia na lerea karubeta ka Nadea, sorry, Nadea, Nadea, Karubeta, Kahigoya, Kurigeria, Kagaba, Ne, Ne Odo, Karubeta, Ne, Ra, Kagaba, Now Ado Area, Akuo, Mariokio, Matare, A Woshoka, Kofuda. Na hivyo tukaruruo ulea tuhana. Hede eoe neo uhoro wakia ulea wade kiruo wade keto o gekuo ne kongario kengaretio. Gime etorio viyo. Wea gekuo gekere gotoria waku koreha. Ewe gekuo we gekuo gekere. Dufora waku dokereha. Dufora waku neruo wehia. Naguo hija wawehia. Umanaga na wado. Noleri, gai aro gado. Alewe, utumaga. Dufora nia na ado yodo wa mwadhani. Wito Yesu, Kristo. Hakele ogwa. Alio afafa, alianyeda muno li, ikaragai mwe rumetia, mutego vedoka, na mutore higo siode, murutaga wera wa mwadhani, na muga kireleria ni odo wakumenya ati wera ulea, mwe nogagia naguo ti wa tuhu mwoko mwokiyoru paga ume mwenye itaile na muadhani wakati huu tutakaribishwa rasmi misa na karanja. Asante sana Elder, kwa wakati huu priest tunajua ya kwamba tunaishi nyakati ambazo ni za hatari. Ni vizuri mtu akae vizuri, especially mask, mtu aweke mask vizuri, ikae ikiwa sawa sawa,
na mkiona tunakibia kibia ni kwa sababu pia serikali haijaruhusu tukae masaa mengi. Pia ndio unaona pia hata watu wa kanisa sio wengi kwa sababu ya ile protocol ziko ambazo zimewekwa na serikali. Kwa hivyo ni vizuri kutii. Kwa hivyo mtu mahali unaweza kujikinga, ufanye yako, uashie Mungu naye mambo yale mengine. So wakati nataka hata kuita yule ambaye atasoma urology, Janice, tusomee urology. Praise God. I'm Janice and I'll be reading the eulogy. Late for the life for the late Janice Wanjiku Wanyeki. The late Janice Wanjiku was born in 1941 in Simba Village, Emeritus Sub-County, Laikipia County. She was the eighth daughter of the late Solomon Wanyeki and the late Elizabeth Kashambi. She was a sister to Gladys Nyakyanda Mwangi, Ruth Njeri Waithaka, Samuel Kaiku Wanyeki, the late Harry Mkuna, Virginia Nyambura, Mary Muro, Emily Wangare, Samuel Mburu, Lazaro Mbuthia, and Wairimu Dafala. She was a stepsister to Frank Mwangi, John Mukuna, Jack Juguna, Lazi, Nyambura, Wangare, Njuri, Moigai, Njahia, Wangare, Nyambura, Njeri, and Wangoi. Church. The late joined PCA, Bahati Church, while she lived in Jerusalem. She later moved to Kisaju in 2020 and joined PCA, Kisaju, where she has been a full member till her demise. Childhood, Janice helped her parents in various household chores, just as children of her age. Education. Jenny started her education in Ikambendo Primary School up to standard 7. Work. The late ventured into business since she was a young girl. She started her own business in Jerusalem Estate and Morale for most part of her life until her demise. Children. The late was blessed with 8 children who are Lazaro Mbunia, Virginia Nyambura Raja, Erin Jerry, the late Stephen Nanga, the late Solomon Wanyeki, the late Harun Mukuna, the late Samuel Kaigu, and the late Elizabeth Oshambu Moko. She was blessed with many grandchildren and great-grandchildren. In-laws. Her in-laws are the late Paul Nene and the late Michelle Nene from Kiambu. She is also an in-law to the late Ibrahim Kamau and Priscilla Ngena from Vikambura. Sickness. The late has been ailing for a long time. She occasionally sought treatment at Mama Lucy Hospital and Kenyatta Hospital. On the 13th of March 2021, she complained of stomach upset and was rushed to Kitengela Medical Center, where she was admitted and started receiving treatment. Her health deteriorated and she was rushed to Kenyatta National Hospital, where she was succumbed on 28 March 2021. She died at the age of 86 years. For God given, so he takes. Praise be to God. Amen. Thank you, Janice, kwa sababu ya kutusomea hiyo eulogy kwa njia nzuri. Kwa mkati, tunaingia katika sehemu ingine ambao ni ya kusoma neno lake Bwana na Francis Maina. Then I saw a new heaven
and a new heart. For the father had passed away, and the sea was no more. And I saw the holy city, New Jerusalem, coming down out of heaven from up, prepared as a bride adorned for her husband. And I heard a loud voice from the throne saying, Behold, dwelling place of God is with men. He will dwell with them, and they will be his people, and God himself will be with them as their God. He will wipe away every tear from their eyes, and there shall be no more. Neither shall there be mourning, nor crying, nor pain any more. The former things have been. And he who was seated on the throne said, Behold, all things new. And he said, Write this down, for these words are trustworthy and true. And he said to me, It is done. I'm the Alpha and the Omega, the beginning and the end. To the thirsty I'll give them a spring of the water of life without payment. Verse 7, the one who conquers will have his heritage, and I will be his God, and he will be my son. May God bless his mother. Thank you, Francis. Naoriza tusimame na migu yetu. Katika ratiba zetu, kuna wimbo uko pale, unaitwa Bwana usehemu yangu. Ndio tuweze kukaribisha mnenaji ama mchungaji wetu katika hali ya neno la Bwana. Bwana usehemu yangu, na pike yangu wewe. Katika safari yangu, twatembea na wewe. Pamoja, pamoja, na wewe, pamoja, pamoja, na wewe. Katika safari yangu, twatembea na wewe. Imari hapa sikutaka, ili niheshimiwe. Heli nikute mashaka, sawa sawa na wewe. Pamoja, pamoja, na wewe. Pamoja, pamoja, na wewe. Heli nikute mashaka, sawa sawa na wewe. Niongoze safarini, nishukue mulangoni wa mbinguni, niingie na wewe. Pamoja, pamoja, na wewe. Pamoja, pamoja, na wewe. Mulangoni wa mbinguni, niingie na wewe. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni kimbilio, wewe ni tegemeo, wewe ni msaada wetu wa wakati wote. Asante Bwana kwa siku hii njema. Tumekuja katika kikao hiki tukisherehekea maisha ya dada yetu. Na tunakushukuru kwa sababu wewe ni kimbilio letu, tegemeo letu, na umekuwa pamoja nasi wakati wote. Na hasa wakati huu Bwana tunakushukuru kwa sababu pia umetuongoza na umeendelea kutupanguza machozi, ukitupatia amani, na ukiendelea Bwana kutufariji mioyo yetu. Tunaomba tukisikiliza neno lako Bwana, ukanena nasi, neno lako likapata mahala katika roho zetu, likatubadilisha, likatufanya jinsi upendavyo sisi tuwe. Kwa sababu tuomba haya yote katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Bwana asifiwe. Ya, mimi naitwa Peter Mwaura. Watu wengi sana wamezoea kuniita Reverend PK. Na mimi ni mchungaji wa Bahati Parish. Na tuko na Dr. Mwenje, Reverend Dr. Mwenje. Ndiye huyo. Naye anatumika kule Kajiado. Na siku za mwisho mwisho ndiye amekuwa na mama, kwa sababu wakati alihamia huko walikuwa na mchungaji
na wakati amekuwa mgonjwa tukaongea, na kwa sababu hata ingawa alikuwa ameenda hapo membership yake bado ilikuwa bahati, na kwa hivyo tunashirikiana na tunashukuru sana kwa mchungaji na bwana chairman wa hilo kanisa Kisaju kwa pamoja nasi. Tunashukuru sana kwa sababu Mungu ni mwema na ni kimbilio letu. Nataka kunena kwa ufupi maneno ambayo tumesomewa kutoka kitabu cha Ufunuo, na nataka kuongea juu ya mahala tunaenda tukitoka hapa ulimwengu, na hasa kwa wale watu ambao wamejipatiana kwa Bwana Yesu Kristo mahala wanapoenda. Nasema mahala tunapoenda ni pazuri sana kuliko hapa tunapoishi. Na kwa yule ambaye huenda, inakuwa ni kama ni faida kwake, hata ingawa sisi wale tunaachwa na machungu, kwa sababu bado tuko katika ulimwengu huu, ulimwengu wa shida nyingi, ulimwengu wa where we are limited in our seeing and thinking. Lakini for those who goes, vile neno lake linasema, hao wanaenda pahala pazuri sana. Na kifo tunakiona kikiwa na uchungu sana, na ni kweli kinakuwa na uchungu, kwa sababu mtu ambaye mlikuwa mnaishi na yeye, mtu ambaye mlikuwa mnafanya mambo na yeye, sasa kufikiria hautamuona tena, hamutaweza kuketi, hamutaweza kuongea, inakuwa na uchungu sana katika maisha yetu. Na pia tunaona kama ni adui kubwa sana kifo. Labda kama kuna kitu watu wanaogopa sana katika ulimwengu huu ni kifo, tunakiogopa sana. Lakini kwa wale ambaye wanamcha Mungu, wale ambaye wamejipatiana kwake Bwana Yesu Kristo, kifo inakuwa ni kama ni rafiki, kwa sababu inakufungulia kuingia mahala ambapo ni pazuri sana. And so that's why I'm saying, I'm talking about a better place. Na kuna mambo kadhaa tunaweza kuyapata katika neno ambalo tumesomewa, inatuonyesha kweli huko ni kwema, ni kuzuri kuliko mahala tunapoishi. Na nikisema hivyo, inatufariji sisi ambaye tumeachwa pia, kwa sababu tukijua mwenzetu ameenda pahala pazuri, yes, hata kama tutalia majozi ya mwili, lakini tunafarijiwa kujua yeye hajapotea, kama huyu dada yetu hajapotea, yeye ameenda kuwa na Bwana. Huyu dada yetu Wanjiku, na ni mama yangu anaitwa Wanjiku, kwa hivyo pia yeye ni mama yangu, na umri ni kama tu hapo ka wako tu karibu. Yes, hata Ereji anasema hivyo hata wake. So ni mama yetu, mahala ameenda tunafarijiwa kujua ya kwamba yeye mahala ako ni pazuri kuliko hapa sisi tuko. Kitu kimoja kinatueleza binguni ni mahala pazuri kuliko hapa tunaishi. Tunaambiwa huu muji, ukisoma yale maneno, na wakati wako ni mzuri wende usome Revelation 21, ukisoma yote, tumesoma mlango wa mstari wa kwanza mpaka wa saba, lakini ukisoma yote utaelewa vizuri. Tunaambiwa huu muji anaongea juu yake, you know, umeandawa vizuri kama vile binti biarusi ana, you know, anamuandaa vile anatayarishwa sana. Na unajua wakati mtu anafanya harusi anatayarishwa. Na sio kitambo sana nilienda harusi moja, tulikuwa tuianze saa 5 na tulianza saa 7. Nikiuliza nikaambiwa mambo yote ilikuwa sawa, lakini huu bi harusi makeups, you know, men we don't know so much about makeup, we don't understand, lakini ladies understand. Makeups ndizo alikuwa anawekwa ndio atayarishwe, akitoka atokee kweli, akionekana ni kweli. Na ni hivyo, kwa sababu saa zingine ukiona mtu akiwekwa makeup alafu muangalie siku nyingine hana, saa zingine wanakuwa two different person, hata unaweza kosa kumuelewa vizuri. So anatayarishwa vizuri, na muda mwingi sana unatumika.
Yes, pesa nyingi sana zinatumika huyu bi harusi akitayarishwa ndio ile siku ya harusi ambayo ni ya muhimu sana atokee akiwa kweli ako tayarishwa kabisa. Na tunaambia huu muji unatayarishwa hivyo. Na hii hata ni zaidi kwa sababu huu bi harusi huwa anatayarishwa na watu. Hata ingawa wako na ujuzi huo lakini ni watu. Lakini hii muji huu binguni ni Mungu anaye utayarisha. Tena katika hapo tukisoma John, Yohana 14, kuanzia hapo inasema, Yesu alisema, I go to prepare a place for you. Tinaenda kutayarisha mahali, na akasema ukisoma tena hiyo mlango wote, alisema, ikimalizika nitakuja. Ili niwachukue mwende mkae mahala mimi niko. Na hii ni miaka mingi. Ukiangalia hata sehemu hii na kwinginepo tumeenda, utakuta manyumba ya kifahari, manyumba ya kifahari. Juzi nilipita pale Lavington, nikiwa na mama yangu na brother yangu, na nilikuwa nawaambia na my son, na nilikuwa nawaambia kweli kuna watu wanaishi, wengine ni mchezo. Kwa sababu ya zile manyumba, manyumba yako pale ya kifahari sana, mengine tunayaona kama kule. Na haya manyumba yanachukua muda mchache kuyatayarisha. Maybe kama mwaka moja, ikienda sana miaka miwili. Kama fedha ziko. Na inakuwa ni mji, ni nyumba ambaye ni muhimu sana, nyumba mzuri sana. Lakini Yesu amekuwa akiandaa mbinguni kwa miaka mingi sana. You can only imagine, na hata huwezi kwa sababu, you know, it's beyond human understanding. It is beyond human, you know, you cannot comprehend vile binguni iko. Kwa hivyo ni pahala pazuri sana ambapo tunayatayarisha, tunayatayarishwa na Mungu kwenda. Na tunaambiwa pia, yes, ni pahala pazuri, lakini pia umaridadi wake vile kumetayarishwa, tunaambiwa street zitakuwa ni za dhahabu, street of gold, ndivyo tunaambiwa. Anajua dhahabu ni bei kali. Wengine ile tunaiona kidogo ni maybe ni kwa ringi yako kama iko na kote. Na hiyo ni quoting to dhahabu. It's not pure dhahabu. Dhahabu ni ya bei kali. It's very, very expensive. Na ndiye tutakuwa, you know, tukikanyanga. Siku hizi ukienda mahali kuna kabro, unaona huko mahali ni pazuri sana. Lakini huko ni dhahabu. So it's a beautiful, it is a nice, you know, place. To be mahali ambapo hautaboeka ukiwa ukiwa kule. Tena tunaambiwa hapa lisha na kuwa mahala pako na umaridadi sana na imetayarishwa vizuri na imepita, nimesema imepita fikra zetu, kwa sababu katika pia Biblia, it is the same revelation, inasema binguni tunaambiwa hakuna jicho limeona vile binguni iko. Na tumeona mambo mengi. Tumeona mambo mengi. Wale wamesafiri kutoka nje wakaenda mahala kama Amerika. You know, unaona mambo ya juu sana. Lakini binguni imezidi hapo, kwa sababu Amerika imeonekana na watu. Hata hiyo manyumba nilikuwa naona kule Lavington yanaonekana na watu. Tunaambiwa binguni vile ilivyo, hakuna mtu amewahi kuona kitu kama hiyo. Pia tunaambiwa hakuna fikra zinaweza kufikiria vizuri binguni iko namna gani. Haya manyumba tunayaona, wakati nilienda kule inaitwa Two Rivers. Na nikasema yule architect alichora hii nyumba lazima kweli hapo juu sana. Unaona yeye alifikiria na akachora hiyo nyumba. Hakuna architect hata mmoja anaweza chora binguni vile ilivyo, kwa sababu hakuna mtu amefika hizo fikira. Hata yule amesoma sana, yule anajulikana sana, hajafika hapo. Hata hii mabarabara inajengwa, you know, tunayaona yamejengwa, na unaona kweli wale walichola, walifikiria, maengineer wako juu sana. Lakini hawezi kuchora binguni, kwa sababu binguni iko juu yetu. So it's a nice place. Na tunaambia pia hakuna masikio imewahi kusikia. Yani umesikia, na tumesikia mambo mengi hapa tukianza kupeana stories.
tumepeana mambo mengi sana. Tunaona hata Karanja anasema walijuana na mama hata before the church. So tuna mambo mengi sana tunasema, lakini tumesikia, lakini hakuna mtu amesikia vizuri. Licha na yale tunasoma kwa Biblia, hakuna mtu anaweza eleza mbinguni iko namna hii. Na tunaambiwa kule tutapanguzwa machozi yetu. Ndipo tunasema ni kuzuri sana, machozi yetu tutapanguzwa. Katika ulimwengu huu tunapitia shida nyingi sana. Kama sasa kuko na corona, ambeli siwa kama sio corona, hii mazishi ingekuwa na watu wengi sana. Labda hata tungeazia pale kanisani ndiye tukuje hapa. Lakini unaona vile tulivyo kwa sababu ya hii ugonjwa inaitwa corona na magonjwa mengine ambaye tunapitana naye. Kama mama tunaambiwa amekuwa mgonjwa kwa muda, ya shida za zingine, tunakosa shida ya pesha, unakuta maybe uko na watoto nashindwa na kuwapeleka shuleni, labda hao watoto wengine wanakunywa bangi na madawa ya kulevya na wanakusumbua akili, unasikia kweli umeteseka vizuri sana. Na tumelia kwa sababu tumepita kama wakati huu, kuna wengi sana wakati lockdown ilikuja walifukuzwa kwa kazi na wakaambiwa sasa kazi ime, you know, kazi imeisha. Wengine mwisho wa mwezi hawatapata mishahara. Na tunalia, tumelia sana. Lakini hizo shida zote tumepitia, tunaambiwa tutapanguzwa majozi. Labda ni mtu alikudanganya, mlikuwa na deal na yeye akakudanganya, akakuhepa, mambo ikaisha ukalia. Labda ni msichana huyu jamaa alikuja akakwambia vile uko maridadi, vile uko beautiful, ukaumbwa ukaumbika, mukaendelea alafu tena akahepa akaenda kwa mwingine, unaachwa ukilia. Tunaambiwa hii majozi yote tutapanguzwa tukifika mbinguni. Haleluya, tutapanguzwa hizo shida ambazo tumepitia. Na kama unapitia shida fulani, ni vizuri ujitie nguvu, ujue hizo ni shida za hapa ulimwengu. Huko mbinguni hatutapitia, na tutapanguzwa machozi, na haya mambo tutayasahau kwa sababu tutakuwa kule pamoja na Bwana. Pia tunaambiwa kule mbinguni hakutakuwa, you know, hakutakuwa majozi, hakutakuwa kifo, hatutakuwa tukiomboleza kama vile tunaomboleza, hatutalia tena kwa sababu wale tunaowapenda wameenda, kwa sababu huko sasa is another level, you know, of living is another level. Hapa tunakaa kama sasa ukikohoa kidogo kidogo unaanza kuwa na shida kwa sababu ni kama ni corona. Na hata utaona watu watakuondokea kwa sababu hawataki wa, you know, uambukishe. Hata nimesikia daktari hapa anasema yes, mic moja tu, tutumie mic moja. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hii kitu iko na hizi shida ziko. Majozi inaweza ingia, hatutaomboleza tena. Hakutakuwa mahospitali kama Nairobi Hospital na hii Kenyatta na kuingineo, because there will be no need, kwa sababu there will be no sickness. Hakuna mambo kama hayo, hayatakuwa tena, kwa sababu huko ni kwingine, tutaishi kule na Mungu wetu. Hakutakuwa na kulia, hakutakuwa na pain. Pain ya aina yote, either iwe ni pain ya roho ama iwe ni pain kwa sababu ya ugonjwa, tunaambiwa there will be no pain in heaven. Hizo ni vocabularies that this life that you are living here on earth. Na tena tutaambiwa God will dwell with the people there. Yani Mungu ataishi pamoja na watu wake. Yes, it is true, God is here with us. He lives with us. Hata neno lake linasema where two or three are gathered in his name, he will be in their midst. But I tend to think in heaven, you know, we will be closer. You'll be closer to God than here. Tumezoea na mchungaji na wengine kanisani, tunakuwa na watu wengi. Kama bahati ni kanisa iko na watu wengi, na watu wengi wanakuonea huko kwa umbali. Ndio wanakuona wakati umesimama kwa pulpit unahubiri kama vile ninahubiri. So wakati tunakuwa na nafasi ya kukutana na mtu, nasikia na kwa mchungaji, mimi nimefurahi sana kwa sababu sasa, you know, tuko hapa kwa hapa.
You know, tumekutana hapa sasa, mimi nimezoea tu kukuona nikiwa mbali wewe ukiwa pale, lakini sasa so unaona kuna tofauti. Tupo kanisa tunakuwa pamoja, lakini yetu tena ni kama uko mbali kwa sababu hujaweza kukaribia huyo mtu awe karibu na wewe, na pengine saa zingine unasikia ungetaka anga ungependa uko na hiyo haja, lakini haipatikani. And I tend to think, yes, hapa tuko na Mungu, lakini kule tutakuwa labda tutakuwa karibu na tutakuwa na kuwa na yeye kwa ukaribu sana, kwa sababu huko ni mbinguni na sasa huko tutakuwa milele na milele. Lakini kitu ya muhimu sana ambapo Biblia inasema, na ni ya muhimu na ni vizuri tuyashike, inasema it is for those who will overcome. Verse 7 ile tulisomea ndio inasema those who will overcome. Heaven, good as it is, sio ya kila mtu. Na ni vizuri, saa zingine tunajidanganya ni ya kila mtu. Saa zingine after the fact that you go to church does not make you qualified to go to heaven. Yes, saa zingine maybe wewe unajaribu kukaa maisha sana, taki shida na watu. Maybe umetoka familia ya Kikristo, umelelewa, mama yako alikuwa ni Mkristo, akakupeleka kanisani ukiwa mtoto mdogo. Kwa hivyo wewe umejikuta kanisani, na kwa sababu hata sio wewe uliamua ni kulipelekwa. Kama watoto wangu, niko na mmoja amemaliza university, mwingine ako form 2, na huwa nawaambia as long as you are under my roof, church is not a choice. Huwa ndivyo nawaambia, kwenda kanisani is not a choice as long as you are under my roof. Kama mimi nakupa kitanda ya kulala, kama mimi nakupa chakula, mimi ndiye nalipa school fees, kwenda kanisani hatuwezi tukajadiliana. So unaona hawa wanakuja kwa sababu mimi natoa amri, kwa sababu mimi ni baba yao. So wamejikuta, you know, wamejikuta huko kanisani. So hata sio kuwa kanisani, lakini ni kuwa umejuana na Bwana, umejipatiana maisha yako kwa huyu Bwana wetu Yesu Kristo, na amekuwa ni mwokozi wa maisha yako, na umeendelea na hii safari ya Ukristo mpaka ukafika mwisho. Sisi hatujafika, hatuwezi tukasema sisi tumeshinda, kwa sababu bado tuko katika huu ulimwengu, lakini yeye ameshinda, ametoka huu ulimwengu. Sisi bado tuko na safari tunaenda. Hata mimi nikiwa na hii nguo ndefu na hii kola ya white niko naye, bado niko katika huu ulimwengu, na siwezi nikasema nimeshinda mpaka wakati nitafika hapa ama Yesu Kristo arudi. So ukishinda utaenda kule. Kama hauti, kuna mji mwingine sikuongea, it is opposite of this, you know, city that I have just described. Kule ni opposite. Kilio ni kingi, uchungu ni mwingi sana. Huko hakuna Mungu. It is direct, there is actually, na hatujasikia kumetayarishwa kama binguni. It is, you know, it is opposite of what I have described. Na wale watu ambaye hawajui Mungu, hapo ndipo watakapoenda. So tumepewa muda wa kujitayarisha. Yes, tumepewa muda. Watu wanaambia habari ya Biblia, na saa zingine wanasema si mimi nafanya hii mambo na hakuna kitu imetokea. Hata sasa tunaambia juu ya COVID, na wengine wanakaa tu hivi careless, wanasema si mimi nakaa na haijanipata. Ni Mungu tu anakupa muda. We have been given this time to prepare ourselves, ili tukifika hapa tuwe tumejitayarisha. Na ole wako ukifika hapa kama wewe hujajitayarisha. Na ukweli ni kwamba kila mmoja wetu atasikua hapa wakati mmoja, ibada kama hii itaandaa kwa sababu yako. Na siku hizi naambia watu hapa vile tulivyo, the duration doesn't matter, but there is obvious, there is the next person who will be next here. Sisi tuko hapa, kuna yule atakuwa ni next, lakini mwingine sio mimi. Eh, lakini kuna yule ambaye atakuwa next. Sasa wewe ukiwa next utafanya nini? Kuna mtu mmoja hadithi yake inapeano, alikuwa naenda kwa matanga kama haya, na yeye alikuwa amepewa kipawa na Mungu. So akija mahali kama hapa, alikuwa anajua ni nani ataenda tena, na
na alikuwa anaona nyota akastaa ilikuwa inakuja juu ya yule mtu ambaye ataenda akiona anajua ni huyo sababu alikuwa amepewa kipawa na tunaambiwa alienda mazishi moja wakati moja akaangalia kwa watu haoni ile nyota anaangalia upande huu anaangalia upande huu haoni unafikiria wapi ilikuwa hapa juu yake so he was the next kwa sababu hata kama umeyo pia itafika wakati wako sisi na mwenye tutafika watu na simama hapa tunanena lakini kuna wakati tutakuwa pale pia na mwingine amesimama hapa anapeana yale maneno now that is not the big problem the big problem utaenda ukiwa namna gani so as we live this life ni vizuri tujue hapa sio mwisho yeah we be living a very comfortable life hapa manyumba kama hiyo nilikuwa nasema you may be driving a very big car kama zingine naona zimekuwa packed hapa lakini it is still temporary jana nilikuwa nasema wakati tumejenga manyumba kama hali tumezoea kusema nilijenga a permanent house kwa sababu sisi tunafikiria ule amejenga ya mabati ni temporary ule amejenga ya mawe ni permanent lakini hata hizo za mawe kwa lugha nyingine they are also temporary kwa sababu hii dunia itakuja kuisha zile nasema itakaa lakini they are also you are also temporary and you better be preparing yourself for that permanent life that will live either in heaven by the way both the life will be forever mbinguni na pia ya mbinguni hai kwa sababu it is better life lakini hell inaitwa death lakini sio ati utakufa utakuwa hai utakuwa ukichomeka lakini kwa sababu ni uchungu inalinganishwa na kifo tujitayarishe because it is good katika hii maisha maisha tunapenda wakati urudi chini unaenda juu hata kazi unafurahia sana wakati umekuwa promoted sio wakati umekuwa demoted kwa sababu hivyo ndivyo inavyotakikana katika maisha haya ukiwa wewe ni mwalimu kwa kawaida ungetaka uwe headmaster ama principal lakini ukitoka principal rudi kwa darasa maisha inakuwa ngumu sana kama huyu mzee ni na gari naona ana drive gari na nimemuona kitaka akitoka kwa ile gari ana drive aende kwa pro box tutamwambia mzee ama vix tutamwambia mzee umerudi nyuma lakini akitoka hapo apanda pande juu kidogo sasa itakuwa ni baraka itakuwa ni baraka na hivyo ndivyo maisha inatakikana iwe hata ya kwenda kule mbinguni usikae hapo ukifikiria umefika halafu ukienda kule ujikute katika hali kwa sababu wakati huu tuko sawa kama sasa huwa naambia watu wanaino mmoja yaoso usema hivi makaranja tunasema kuna wakati you know I was young and handsome kuna wakati huu watu walikuwa wananiangalia sana kwa sababu I was young and but today I'm only handsome I'm not young today. Leo watu wanakuangalia macho yote inakaa inataka kukuona. Kuna siku itakuja watakuangalia wanataka kuangalia upande mwingine. Kwa sababu maisha inabadilika. Maisha inabadilika. Huyu mbona yeye anazaliwa na hii? Naona hata mwenje daktari hapo naye. Naona ati alikuwa na afro. Sasa unaona hapo iko. Kwa sababu maisha huwa inabadilika. Siku hizi naenda kinyozi. Na wale wasichana saji kidogo wananiambia mzee acha tuondoe hii maua kwa sababu niko na maua wakati sisi na maua. Na pia umri wangu unakubali niwe na hiyo maua kwa hivyo acha hiyo maua ikae kwa sababu hata nikisema waiwe
Kuna ingine inatokea huko kwa mafua ambaye haiwezi kafanywa kitu. Mtu atakuangalia ndoka leo kwa very kwa na very. Rakea anakuangalia ile tunywele ya anaona. Eh. Kama vile wadada wanajiweka wanakuwa very brown hapa, lakini ukiangalia mguu kwa bahati mbaya unaona hailingani. Kwa sababu hii kitu ikiingia imeingia na ni vizuri kukubali. This is the position I am in. And it is also good for the family to accept that mom is gone. Kwa sababu hata rudi tena. Kwa sababu when you accept, you start now living. And it is good to continue living kwa sababu wewe uko hai, uendelee kuishi na yule naye ameenda aende kwa amani, tukigoja wakati tutaenda kukutana na yeye kule mbinguni. Bwana awabariki na azidi kuwatendea mema. Hebu na tuombe. Baba mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu kwa kweli umeenda kutuandalia mahala tutakuja kuishi, mahala tutaondokea shida zote ambazo tunakutana nazo katika ulimwengu huu. Tunaomba Bwana ukatusaidia ili tukakubali kutayarishwa na wewe. Kwa kukubali uwe Bwana na mkombozi wa maisha yetu na kukaa jinsi upendavyo sisi tuwe, ili Bwana tukaishi maisha ya kukufurahisha na ya kukupendeza wakati wote. Wewe ni kimbilio na wewe ni tegemeo letu. Kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. God bless you. Sasa tutaita familia wakuje ndiye tuwaombe. Familia mtakuja tu hapa mbele. Familia kukuje. Yes. Familia, hata the extended family, they are also members of the family. So, wewe kama ni wa familia hii, unaweza kuja. Unaweza kuwa uko Ukraine, unaweza kuwa you are part of the extended family. Tunaombea watu kwa sababu Mungu tu ndiye anajua. Chungu wako Mungu ndiye anajua. Na vile huko, sisi hatuwezi jua, lakini Mungu anajua. Na ndiposa tunaombea watu, ili huyu Mungu akaweza kuwa kuwatuliza, kuwapa amani ile tunasema ambayo inapita akili zote. Kwa hivyo karibuni, na wengine tutawauliza msimame kwa sababu tunaomba kwa niaba yetu sisi wote, na daktari mwenye atatuongoza kwa haya. Tumekuja hapa kwa sababu umemuita mama yetu na chocho yetu na dada yetu na Mungu ni rafiki yetu. Sasa zaidi ya yote, familia hii na wakabidhi mikononi mwako. Wamehuzunika, uwabadilishie huzuni na furaha. Uwabadilishie majozi na amani. Na Mungu uangazie nuru ya uso wako. Uwalinde na uhakika na maovu yote. Uwape maisha marefu, maisha ambayo haina magonjwa, maisha ambayo haina umaskini. Uwatajirishe na wasije wakosa mavazi, chakula na malezi, ili waendelee kusikia Mungu uko pamoja na wao. Hata wakati huu ni mama yao hakuna, chocho yao hakuna, dada yao hakuna, Mungu ni wale walikuwa wanamtegemea. Uachike na mkono wako wa kulia, wao wanakutegemea na wanakuamini na wanaamini Yesu Kristo, ili watakapoondoka duniani hii waje vile chocho na mamia amekuja, nasi sote tuungane naye katika mbele ya kiti chake cha enzi. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, sisi na familia pamoja na kanisa na wote tunajikabidhi mikononi mwako, ili roho zetu usijaze na roho yako mtakatifu na neema yako, ili tuendelee kukuamini na kukutegemea, na katika yote tufurahie roho yako mtakatifu na tukufurahie wewe mwenyewe Mungu kuwa rafiki yetu na kuwa mama yetu na kuwa baba yetu na kuwa msaada wetu kila wakati. Na naombea familia hii na ninawaendea baraka, na ni katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Amen. Amen. Asante sana. Mnaweza keti kidogo ili tuite yule ambaye anapeana vote of thanks, ndiye tuendelee kwa ufupi
Cotton Bank kwa ufupi ndio tuendelee sasa kwa kaburi. Testing. Haya. Asantini sana wachungaji. Kwa wakati tumefika kama dakika hii. Acha nikwambie Kiswahili ni ngumu kuongea. Kama hujazoea Kiswahili na kuanga ngumu sana. Yaki onenda mushokeria kado mono. No pere pere kushokeria daimo na inya ode kado. Nyodo wa madha maya na mahida maya tuwea ne make. Nikumaanisha narudishia Mungu shukrani kwa vile yote ametutendea. Ya pili, narudishia kanisa shukrani. Wachungaji asante sana, mpokee shukrani zetu. Mamo kerega ado hito. Ya tatu, wale ambaye wametengeneza nyumba ya kupumzika anti, kupumzika anti, wapokee shukrani. Aria eji airi mariri, mwamukere kado shito. Shukrani yo ingine, mutu wote ame wacha kazi yake, akakuja katika mambo hii apokee shukrani zetu. Na mtu ambaye sijamrudishia shukrani apokee shukrani. Ule ambaye ametoa hela zake, amewacha kazi zake, ame contribute katika hii kazi, apokee shukrani. Yangu ni machache. Asantini. Tunajua unawapenda, unawajali, uko pamoja na wao mpaka mwisho wa dahari. Tumefunga mlango wa kifo katika hii familia. Tumefunga katika jina la Yesu. Asante, hata sisi tunakushukuru kwa sababu ya kutujulia shukrani, hata ya kupokea shukrani zetu. Wakati huu ningetaka yule ambaye anajua mahali tunaenda atuelekeza tunje ni wapi, ndio kutoka hapo sasa mtuweje tuongoza katika hiyo hali nyingine. Nani anajua mahali kuna hiyo graveside ni wapi? Yule anajua mahali graveside iko, akuje please atueleze tuje tutaenda namna gani. Ule wewe hana ili mali ni. Ule wewe hana ili mali hata na hiyo graveside. Haya, watu wa familia wale wako na nguvu watakuja wachukue mwili. Taingizwa gari ni hata kama sio mbali sana. Ya wale watasaidia kuingiza mwili kwa gari, tafadhali. Tafadhali. Simukuje wanaume, tusaidiane. Na wengine wanaweza kuja wabebe maua.
Thank you.
Teremos, né? Teremos.
Ma non
Apatie mchanga na jiwe. Yeah.
simama, iye mwamba ni sama, iye mwamba ni sama, iye mwamba ni sama. Adamu ya akena sadaka, na sebe ni adaima, otesi ni adesha. Wakazi atani tosha, wake Yesu nasimama, diye mwamba ni salama, diye mwamba, diye mwamba ni salama, ikiitwa hukumuni, wahoni lina amore, ikiitwa Ina Hidden Tuwekele? Kwa
Yo coño.